bado mali yako ni ile ile? Sasa hivi imeongezeka. Bila bilioni mbili ya mtu anaweza kunioa. Kwa sababu bilioni mbili siolewi. Kwa nini labda bilioni mbili? Sababu mimi ni mzuri. Bado pia mimi biklangu haijaisha sana, bado ipo kidogo. Ipo kwa mbali kwa sababu mimi sio used. Mimi nimeused kidogo ila sio sana. Kutumika sana. Kutumika sana. Alafu pia ni natural beautiful girl, sitaji makeup, najua kupika, najua kubembeleza, kuhandle. Mayora, kwa mwenye bilioni mbili ndo anaanza kunywa. Bila bilioni mbili mimi usinioe, niache tu. Katika hiyo bilioni mbili, vitu gani ambavyo mtu atavipata special nje ya wanawake wengine wa Tanzania? Vitu gani ambavyo atavipata nje? Special, yaani ambapo kwa wanawake wa Tanzania labda wengine hawana, hata tupe mali yake kwa kubwa. Kwa hapa Tanzania hamna mtu anaweza kupata kwa wanawake wengine. Nimetaja mimi kwa sababu najua mimi nitampa vitu gani special. Ambapo atakizunguka dunia nzima hizo kuvipata. Ipo kwangu mimi ni vitu unique, natural thing. Mimi natoa vitu natural thing. Karachiki la kitu. Natural thing, achana natural thing. Kitu natural. Akina mzungu. Hey bro, sicheze na mimi. Mimi mtu hatari. Umesema utatumia lugha ya kumbembeleza. Utatumia lugha gani ya kumbembeleza? Kiingereza, Kifaransa? Maana tutegemee kuona unajua Kikongo wewe. Nitumie Kikongo, Kifaransa, Kiswahili, Kiingereza kumbembeleza mwanaume wangu. Inabidi utange lugha zote. Sijui Kikongo. Sijui nitakufunza. Haina shida. Embo mi Kiingereza. Kiingereza ni romantic thing. Embo mkao down baby wa Kiingereza hapa ambaye kapanic karudi nyumbani kasikia maneno ya Bitoke bwana anatoka na mkongo mchikishaji gani bwana kumbe mna jambo nyie. Ni mkao down.